بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد بعدكم شكور من يزمك سبحانه وتعالى nakumtakia rehma na amani mtume wetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ni furaha kukutana katika kipindi kama hichi ambacho kwamba lengo na madhumuni huwa ni kudarisishana na kuilimishana machache kutokana na mengi katika dini yetu. Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atuwafikie, na Mwenyezi Mungu awatakabalie waliokuwa ni sababu ya sisi kukutana katika kipindi kama hichi, na awafanikishie mambo yao kama wao wanaowafanikishia mambo ya wenzao. Si jambo dogo ukawa wewe utasimama kuweza kutangaza au kuilimisha wenzako katika mambo ya khairi. Ni jambo kubwa sana. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Kwa hiyo ni kuombea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, Mwenyezi Mungu awapambie maisha yao, Mwenyezi Mungu awape kila la khairi, na Mwenyezi Mungu awaepushie kila la shari, awatakabalia kila wayafanyayo wao na wazee wao insha Allahu Taala. Kadhalika kuna watu wametuhusia dua, wana mahitaji tofauti tofauti, wana matatizo tofauti tofauti, wana maombi tofauti tofauti. Tuwaombeeni Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atupe kuyapatiliza haya masiku matukufu kwa namna itakiwavo, na atutakabalie kila zuri tutakalokulifanya katika siku hizi, na wale waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao hawakuwahi kufanya au walifanya, Mwenyezi Mungu awatakabalie, wasofanya Mwenyezi Mungu awaungie. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshe dhiki zao. Walio na madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusalishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Wenye kuwadai watu Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo, wale wanaodaiwa wawaregeshe wanaowadai. Na wenye kudaiwa watamanio kulipa Mwenyezi Mungu awatolee sababu wapate kulipa yale madeni wanaodaiwa. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Pengine sitokuwa na haja kurudi tena kukumbushana fadhila za masiku kama haya na hadithi zilopokewa zaelezea nini, aya zilokuja kuelezea ubora wa siku kama hizi. Bila shaka wengi wetu tushayapata, lakini kama tulivyoandika katika onwani mlivotumiwa leo, ni kwamba wasia katika siku kama hizi. Tuna wasia gani tutaka tupeane katika siku kama hizi? Wasia katika siku kama hizi, lengo na madhumuni, twahitaji sana kuzifanyia invest hizi siku, istithmar, tuzifanyie biashara kwa namna itakiwavo, yani kwa namna ya kupita maelezo, ili zikitoka hizi siku tusijute, ili zikimalizika hizi siku tusilalamike,
tuseme alhamdulillah, sizoni hini nimefanya biashara na Mola wangu zaidi ya maelezo, Mola atakabali. Na siku zote tukubaliana mimi na wewe kwamba mfanyi biashara bora ni yule ambaye kwamba mwenye strategies, mwenye barnamiji, plan. Huyu ndio mfanyi biashara bora. Kwa hiyo na wewe mimi na wewe itatusaidia sana tukiwa na plan katika siku kama hizi, nataka nifanye kheri gani na kheri kiasi gani, na kuna wakati kutakuwa ni unlimited, mimi ni kufanya kheri tu. Lakini najua time fulani itakuwa ni time ya kumtaja Mwenyezi Mungu, time fulani ni time ya kuleta istighfari, time fulani ni time ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, time fulani ni time ya kusoma Qur'ani, time fulani ni time ya kukaa na familia yangu, time fulani ni time ya kukaa na watoto wangu, time fulani ni time ya kwenda kuwatembelea wazazi wangu, time fulani ni time ya kuwasalimia majirani wangu, time fulani ni time ya kukaa faraka mimi na Mola wangu. Utakuwa umeprogram. Na ukiprogram utaweza. Wazee wako huko, wako mbali, mimi niko London, wazee wako Southampton, au wako Portsmouth, au wako pangine mbali huko, Tokomeoni. Waweza kuangalia kwa mawasiliano kwa simu, ahlan wa sahlan. Uchache wa jambo kuwasiliana nao, bullo arhamakum walau bisalam, hata kwa kusalimiana tu. Kwa nini tupange program? Ili uweze kujua katika program uloipanga ni kipi ulofanya, ni kipi ambacho hukufanya. Ikiwa huna program, ukifanya moja utaona umefanya yote. Lakini mimi nimepanga asubuhi nataka nisome uradi, baada ya uradi nisome juzu, baada ya juzu kwa mfano, baada ya juzu niswali rak'a mbili. Kila program unaoifanya waitiki. Hutiki kwamba wataka kuona, kujiona umefanya sawa. Lakini nataka natiki kwa kuwa kwamba mimi nataka nijijue. Nikipanga program, vipi naweza kuitekeleza ile program. Na itakuwa ni wepesi siku ingine kuweza kusema katika program yangu siku zile kumi za mfungo tatu nilikuwa nasoma juzu moja, sasa wata niengeze juzu mbili. Nilikuwa nasoma juzu tatu, sasa wata nieke na swala Mtume 300. Allahumma salli wa sallim alayhi. Itakusaidia. Kwa hiyo ni muhimu hizi siku tutakiwa tuzifanye investment. Ni siku very more extraordinary important katika maisha ya Muislamu. Haya masiku kumi ni masiku ambayo kwamba ikiwa sisi tumetakiwa kufanya ibada, kufanywa matendo ya kheri, lakini haya tumetakiwa tuzidishe zaidi. Na kizuri zaidi ni kwamba siku kama hizi hakuna siku Mwenyezi Mungu apenda kuabudiwa zaidi kama masiku kama haya. Ndugu zangu, sote tukubaliana kwamba wakati wenda sana, siku zenda haraka, na kazi tulionazo za kilimwengu ni nyingi, na ndia ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu ni ndefu. Kwa hiyo ni namna gani tutaweza kusaidiana? Haimaanishi nikisema ndia kwa Mwenyezi Mungu ni ndefu, yani yataka kujitahidi sana, yataka kujipinda, yataka kujitolea, lakini ni nyepesi sana ukisahilishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi na wewe tujaribu kuangalia huu mpangilio, ni ndia gani tutaweza kusaidiana, kupeana fikra, tuweze kama tumepanga ahlan wa sahlan, kama hatujapanga
tuangalie tutaweza kuzikava vipi siku zitakazo kubakia. Kwanza kufunga hizi siku tisia. Kuna walioanza jana, Mwenyezi Mungu atakabalie, kuna tulioanza leo, Mwenyezi Mungu atakabalie, kuna ambao hawajaanza wanania, Mwenyezi Mungu pia watimizie wafike. Ikiwa hutopata kufunga zote tisia kwa sababu ya kazi, shughuli, majukumu, ada kwa wanawake, basi angalau siku ya nane na ya tisia. Angalau usikose kufunga at least Jumapili na Jumatatu kwa ambao wameanza jana. Jumatatu na Jumanne kwa tulioanza leo. Siku ya nane na ya tisia kwa sababu ni hakika. Hukosi mojawe ndio tisia ya uhakika. Na wezao kufunga siku zote ni bora zaidi. Mwenyezi Mungu atuwezeshe insha Allah Ta'ala. Kadhalika, tujitahidi kusoma Qur'ani kwa wingi. Uchache juzu tatu kwa siku. Tupate kuhatimisha siku ile ya Idi. Ima, hizi juzu tatu zigawanye kwa nyakati tatu. Au kwa nyakati mbili. Au kwa wakati mmoja. Itakuwa mpaka siku ile ya Arafa. Umesoma mpaka juzu ya 27. Ule usiku wa Idi utapata kuhuisha na zile juzu zako tatu upate kuhatimisha insha Allah Ta'ala. Kwa hiyo tutakuwa tumekamilisha mswahafu kwa muda wa siku kumi insha Allah Ta'ala. Tujitahidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihusisha hizi siku tukithirishe kuleta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Uchache mtu yatakiwa angalau aqalli hadd al-ikthar 300. Una ukiweza 3000, ukiweza 30000, ukiweza 300000, ukiweza 3 million. Kila ukizidisha ni bora. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Subhanallah, tumekuambia, tuliambiwa tukithirishe minat tahlili wat tasbihi, minat tasbihi wat tahmidi wat tahlili wat takbir. Tasbih ni kunena subhanallah, tahmidi ni kusema alhamdulillah, tahlili ni kusema la ilaha illa Allah, takbir ni kusema Allahu akbar. Kwa hiyo iwe dandana yetu saa zote, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Kadhalika katika wasia wa siku kama hizi tukithirishe sadaka, kalimatu tayyiba sadaka, kumwambia mtu neno zuri pia ni sadaka, kumfurahisha mtu, kumwombea mtu dua njema ni sadaka, tabasamu kwenye uso wa mwendani wako pia ni sadaka, kuondosha udhia barabarani. Udhia ni aina nyingi. Kuna uchafu ni udhia, kuondosha polisi, kuondosha ujasusi, kuondosha chenye kufitini pia ni udhia, kuziba mashimo, kuweka taa watu wakipita, kuondosha ujambazi na unrodhi mbaya ulioingia. Kila mmoja watu wamekuwa kuogopa kwenda misikitini alfajiri baadhi ya mitaa. Kwa sababu gani? Tapijwa kipanga. Tahaijakiwa. Zote hizi katika kuondosha udhia. Kwa hiyo kuondosha udhia ni sadaka. Imatatul adha an tariqi nas sadaka. Mtume SAW anasema kuondosha udhia na njia ya watu waandikiwa thawabu ya sadaka.
Kwa sababu gani tukahimizana sadaka? Sadaka katika mwezi kama huu yaongezeka mara 700. Jambo lolote la sadaka ukilifanya katika siku 10 kama hizi ni tofauti na siku 10 nyingine. Kwa hiyo tukithirishe kufanya sadaka. Na sadaka bora ni kuwapa jamaa zako, familia yako, mke wako, wazazi wako, ndugu zako, shangazi zako, khalati zako, wajomba zako, maami zako, ndugu zako. Sadaka kuwapa wao ni bora. Kadhalika tujitahidi katika masiku 10 kama haya kuwa na qiyamul layl. Wanazuoni watuambia qiyamul layl uchache ni usaliisha kwa jamaa na alfajiri kwa jamaa. Na kuzidisha usikose rakaati za baada ya witri, usikose rakaa za tahajudi. Swali tahajudi hata kama ni rakaa mbili, na ukizidisha ni bora. Na tujitahidi kabla alfajiri kwa robo saa uinuke. Kama nyinyi watu wa UK ni saa 9, angalau sana ni unusu uinuke, umnyenyekee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sisi huku ni saa 11. Uinuke angalau saa 11 kasrobo au saa 10:30, uanze kumnyenyekea Mola wako na kumlilia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu afariji ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu awasahilishie ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu awape upendo ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu awape kushikamana ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu awape kuheshimiana ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu awape kusaidiana ummati Muhammad. Lia, lia kwa haja za wendani wako. Mwenyezi Mungu awepushie hili janga ummati Muhammad. Kila wewe ukiwaombea wendani wako, wewe wajikretia nafasi kubwa zaidi kwa Mola wako. Na yule ambaye kwamba ni mwenye stick katika mlango wa Mwenyezi Mungu akamlilia, ni hakika atafunguliwa tu mlango ambaye ingia. Safari moja, mmoja katika maimamu, nafikiri kama sikukosea Imam Malik, alikuwa ametoka endao zake msikitini, akamsikia kijana yualia sana ndani ya nyumba. Mara akamuona mama amefungua mlango, yuampiga ule mtoto akamtoa. Toka! Akafunga mlango. Ule mtoto akawa amebaki mlangoni yualia, mama, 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 yualia kwa nguvu. Imamu ikamtukua ile hali, akajisahau yuendapo, akayuangalia ile filimu namna endeleavyo, yani ile picha huendelea namna gani. Akaketi ule kijana hulia kama robo saa, kalia sana. Mara mama akamfungulia, akimfungulia kumuona vile mwanawe hulia, akamkumbatia naye huku hulia, akanena, wallahi Mola Subhanahu wa Ta'ala anasikitiko zaidi kushinda huyu mama kwa mtoto wake. Lao sisi tukasimama mlangoni mwake, lakini sisi huchoka kisha tukaondoka. Angalia kijana amelia mlangoni, mama mfungulia, mama mfungulia, mama ameshindwa, akaja akamfungulia mwanawe. Na mimi na wewe tukisimama mlango wa Mola wetu tukamlilia, ya Rabbi, ya Rabbi, nitie na mimi katika waja wako watukufu, ya Rabbi, nitague na mimi niwe katika waja wako watukufu, ya Rabbi, ya Rabbi, nipendekeze kila mazuri, ya Rabbi, ya Rabbi, nijalie nisiyapende kila mabaya, ya Rabbi, ya Rabbi, nijalie ulimi wangu wewe wapenda kusoma maneno yako, wapenda kuyazungumza maneno yako, wasikia raha kuyatamka maneno yako, masikio yangu napenda kuyasikiliza maneno yako. Umlilie kwenye mlango wake, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Faman admana qara albabi, siku zote mwenye kudumu kuwa addicted katika kugonga mlango wa Mola wake, yu shaku an yuftaha lahu, ni hakika atafunguliwa kila siku.
waje ukagonga, kila siku wagonga, kila siku wagonga, ukabakia hapo hapo huondoki, lazima utafunguliwa. Kadhalika, tufanye bidii baadhi ya ibada za nyoyo, kama atafakuru fi makhlukati Allah, tafakuru fi khalqi samawati wal ardhi, ukae sengine angalie utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuiumba ardhi, katika kuumba mbingu, katika kuumba binadamu, kuumba miti. Qul indhuru madha fi samawati wal ardhi, Mwenyezi Mungu atuambia tazameni kuna nini ardhini na mbinguni, kuna mambo mengi tunataka tutazame, tuzingatiwe. Ketu tizame. Leo wewe wakaa ukafikiria, ukakaa tena ukawasema, heo, mwanadamu, angalia namna gani alivyoiumba simu, angalia ini simu ilivyokuwa na miujiza. Leo tumekuwa watoto wa darasa kwa kupitia simu tu. Mtu aonekana yuko Kenya, aonekana London, aonekana Amerika, aonekana Europe nzima, aonekana Afrika, aonekana ulimwengu mzima. Mwanadamu bwana. Kwa nini tusikae tukaangalia ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukafikiria matendo ya Mwenyezi Mungu, utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wastishari mahabbatillahi Ta'ala. Na keti tufikirie namna gani Mwenyezi Mungu ametupenda. Subhanallah. Sura namna tunavomuendea kinyume. Sura tunavofanya makatazo yake. Sura namna ambayo hatutekelezi maamrisho yake kisawa sawa, lakini atupenda. Hajatuangamiza paka sasa. Hajatupa mateso yoyote. Hajatufanya vipofu. Sura kwa watu angalia mabaya. Hajatufanya viziwi. Sura kwa watu asikiliza mabaya. Hajatufanya mabubu. Sura kwa watu atamka mabaya. Hajatufanya viwete. Jula kwa watu atembea kwenda kuhudhuria mambo mabaya. Subhanallah. Fikiria utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna watu mviwete. Hawajamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watamani kutembea kama ninavyotembea mimi na wewe. Kwa nini mimi Mwenyezi Mungu amenifanya niweze kutembea namna hii? Je, natembea kwa yatakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna watu leo watamani kuona, wasikia baba mama, lakini watamani muone babake amuone mamake. Mimi na wewe tunao macho tuweza kuona. Je, tuenda kuwatazama wazee wetu? Kuna wengine watamani wazazi wao, si maana kuwa hawana macho wala hawataki kuwaona, hawako. Wameshazikwa. Mimi na wewe wako hai. Tufurahi kila siku kwenda kuwatembelea. Tufurahi kila siku kwenda kuwaona. Na wewe ambaye kwamba wazazi wako leo ungekuwa wasema, leo angekuweko babangu, leo angekuweko mamangu, angefurahi, ningemfanyia kadhaa, ningemfanyia kadhaa. Pale ungefanya pale, ungeufurahisha mwili. Nakumbuka kiswa. Rafiki yangu mmoja, Mwenyezi Mungu amemfariji. Chembecho Waswahili amempigia tochi. Akanambia, akantolea kiswa, akanambia, ustadhi, wazee wangu wamenilea kwa tabu sana. Leo wangekuweko, sidhani mzee wangu angetamani kitu nikashindwa kumfanyia. Nikamwambia hivi sasa watamani zaidi kushinda wangekuwa hai. Na ukiwafanyia sasa utawafurahisha zaidi kuliko kuwafanyia walokuwa hai. Kivipi ustadhi? Nikamwambia walipokuwa hai, chochote ungewafanyia, ingekuwa ncha kuwafurahisha mwili na tumbo. Basi, ukimwekea esini afurahike mwili wake, ukimwekea godoro kubwa afurahike mwili wake, ukimpa chakula chochote ni kulifurahisha tumbo. Lakini sasa yuko kaburini, ukimtolea sadaka umefurahisha roho yake, ukimjengea msikiti umefurahisha roho yake, ukimfanyia ukimjengea kisima umefurahisha roho yake. Leo hizi siku 10 wewe ukafuturisha wanaofunga kwa nia thawabu ziwafikie wazazi wako. Manake pangine utadai mamangu angekuweko, babangu angekuweko, ungekuwa nampikia mafutari mapochopocho ya kisawa sawa. Uko. Ni wewe tu hujui kwamba yeye uko. Na waweza kumpikia futari, ni wewe tu si mkweli katika kutaka kumpikia futari.
Pika futari uwafuturishe walofunga. Kwa nia Mwenyezi Mungu thawabu wafikishe wazazi wako. Lakini maneno tu tuzungumza. Kwa hiyo kukaa kufikiria mapenzi ya Mwenyezi Mungu juu yetu sisi. Namna gani anatupenda? Uangalie utukufu wake, utisho wake, ukubwa wake. Na utufikirie zile amali ambazo kwamba zina daraja kubwa, zina thawabu kubwa. Amali za nyoyo, kuwatamania wenzako mazuri, kutomtamania mwenzako mabaya, kuondosha chuki kwa wenzako, kuondosha kinyongo, kuondosha bughdhi, kuondosha hasira, kuondosha kinyume. Kadhalika. Nukhasisu wirdan min as-salati ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Hizi siku hatungezijua ubora wake kama si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatuzingezijua utukufu wake kama si Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa tuwakumbuke, tufanye yote, lakini tumsahau huyo ambaye kwamba yeye ilikuwa ni sababu ya sisi kuyajua matukufu kama haya, na yeye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tusivate, tusisahau, tusikose kuwa na uradi wa kumswalia yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu hakuna zawadi bora kama swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ni zawadi kwa asokuwa na zawadi. Ikiwa watu watakuja na zawadi, wewe huna zawadi, lakini ikawa zawadi zako ni za kumswalia Mtume, wewe zawadi zako zitawashinda zawadi zingine zozote ambazo sio zawadi za kumswalia Mtume. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hakuna chombo chochote cha kata masafa ya rahisi kufika katika radhi za Mwenyezi Mungu kama swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo watu wakitaka kusafiri, kila mmoja ukuuliza ndege gani bwana yafika haraka Kenya? Mtu anataka kuja Kenya kutoka UK, ah fulani ndege fulani ile si transit bwana, direct kutoka Heathrow mpaka Mombasa. Ah ile mpaka shuke Nairobi bwana, tutaketi Nairobi tena tuko tena ndege. Ah ile basi, na ibada ni hizo hivyo hivyo. Lakini swala ya Mtume ni direct ya kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna ibada inakufikisha haraka zaidi na kwa upesi zaidi katika kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakuna kitu ambacho kwamba kitaweza kukukidhia na kukutekelezea mahitaji yako na haja zako na kukuondoshea matatizo na dhiki na tewengo na hamu na ghamu na janga ulonalo kama swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio kaona zamani wazee wetu, mama zetu, mababa zetu, manyanya zetu walikuwa kila jambo kukiposwa mtu hukubaliwa kwa swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu akitiwa hijabuni imepata mimba, akitiwa hijabuni sio leo mtu amekuwa pregnant, kitu cha kwanza yeye ulenda kwenye TikTok, sijui kwenye Twitter, sijui ndo kwenye Facebook, sijui ndo kwenye status, ndo nini. La, mtu akisha kuhisi tu ana ujauzito hutiwa hijabuni kwa swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikikurubia kujifungua yeye mama ule utungu, mayoya yanayopiga, kelele anazozipiga hazisikiwi kwa wingi wa swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu huko msalia Mtume huko akingojea kijana atoke. Kijana akitoka, kitu cha kwanza akisikia swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu chetu kilikuwa ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majumba yalikuwa yakikithirisha swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ikawa hatuna dhiki. Amani zimeingia, upendo umetenda, ukusaidiana, kuyuliana, kupendana, kushikana. Yeo kila mmoja humkimbia mwendani wake. Mwenyezi Mungu alinena
kwamba watu watakimbia na akhira, lakini mimi naona tumeanza kukimbia na duniani. Kwa nini? Tumekimbia swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi ni siku ikiwa zimetukuka ni kwa sababu ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tusizitukuze hizi siku tukamsahau aliyotuletea utukufu wa hizi siku. Naye ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika tuwe na hamu, tuwe na bidii kuwashirikisha wake zetu, kushirikiana nao na familia yetu, watoto wetu katika baadhi ya ibada. Kama utaweza kusoma Qur'ani na wao, kama utaweza kukaa kuswalia mtume na wao, kama utaweza kuleta dhikri na wao, kama zile dhikri ambao kwamba tumezoea sana kuleta, la ilaha illallah adad al-layali wa al-duhur, la ilaha illallah adad al-ayami wa shuhur, la ilaha illallah adad qutar al-matar. Hizi adhkari ambao kwamba tumezoea sisi huzileta kila siku takriban wenye kuleta mara 10, wenye kuleta mara 3 kwa siku. Yatakiwa watu ambao kwamba sisi tumezoea tulikisikia wazee wetu wakieta hizi la ilaha illallah adad al-layali wa al-duhur, la ilaha illallah adad al-ayami wa al-shuhur, la ilaha illallah adad amwajil buhur, la ilaha illallah adad adhafil ujur, la ilaha illallah adad qutaril matar, لا إله إلا الله عدد أوراق الشجر، لا إله إلا الله عدد الرمل والحجر، لا إله إلا الله عدد الزهر والثمر، لا إله إلا الله عدد أنفاس البشر، لا إله إلا الله عدد ذنوبنا حتى تغفر، لا إله إلا الله عدد لمح العيون، لا إله إلا الله عدد ما كان وما يكون، لا إله إلا الله تعالى عما يشركون، لا إله إلا الله خير مما يجمعون، لا إله إلا الله في الليل إذا عسعس، لا إله إلا الله في الصبح إذا تنفس، لا إله إلا الله عدد الرياح في البراري والصخور، لا إله إلا الله من يومنا هذا إلى يوم ينفخ في الصور، لا إله إلا الله عدد خلقه أجمعين، لا إله إلا الله من يومنا هذا إلى يوم الدين، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. هذه تلقوا تكسكيا وزيوت وككريري kisha wakieta na swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam, allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin mattasalat al'uyun bin nazar wa tazakharafat al'arduna bil matar wa hajja hajjun wa atamar wa labba wa halaka wa nahar wa tafa bil bayt al atiq wa qabbala al hajar wa ala alihi wa sahbihi wa sallam adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata ashi wa midada kalimati. Na hapa napenda kuitana bahisha nukta moja muhimu ieleweke. Pengine mtu akwambia bwana haifai kuhusisha adhkari maalumu. Mtu anaweza akakwambia, mwambie naam, lakini elewa nini maana kuhusisha. Kuhusisha kulokatazwa ni kusema haifai adhkari hizi kuzileta ila mfungo tatu, na yoyote atakayekuleta siku ambazo si mfungo tatu atapata madhambi. Lakini la, mimi nimechagua hichi kufanya mfungo tatu, sawa? Lakini sijasema kwamba haifai nde ya mfungo tatu. Mimi tu napenda kufanya mfungo tatu. Hakuna makosa. Kwa sababu mfungo tatu tutakiwa tukithirisha adhkari. Wallahi mimi nasikitika kuona watu hamu yao ni kupinga dhikri, ni kupinga swala ala rasuli sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi nikupe kaida moja tu. Mtu siku yoyote atakwambia, bwana mbona dua hizo nyinyi mwaleta dua hiyo Rajabu, mwaleta dua hiyo Shabani, mwambie ni haramu.
Lakini mtume hakufanya. Je, mtume akiwa hakufanya jambo huwa ni haramu? Basi mimi na rekodi hapa mbele ya kamera, mtume hakurekodi ni haramu. Mimi natoa darasa kwa Zoom, mtume hakutoa kwa Zoom ni haramu. Suala, je, kila asofanya mtume halifai? Lakini mtume hakuleta adhkari hii. Mtume hakuleta adhkari hii. Ametukataza tulete adhkari ambayo yeye hakuleta, hajatukataza. Lakini mtume hakuleta Rajabu. Ametukataza na Rajabu tusilete adhkari kama hiyo. Ametukataza mfungo tatu tusilete adhkari kama hii. Suala basit. Atakwambia laukana khairam la sabakuna ile, ingekuwa ni bora wao wangefanya. Basi kama ilikuwa ni bora wao wangeweka university. Ingekuwa ni bora wao wangeweka maspika msikitini kutoa darasa, wangetoa madarasa msikitini kila siku. Ingekuwa ni bora wangefanya musabaka wa Qur'ani, ingekuwa ni bora. Jamani, ni si kila laukana khairan la sabakuna ile. Wao waliishi katika wakati wao wakayafanya walioyafanya, Mwenyezi Mungu awajaze khairi. Na sisi hatuyawezi kuyafanya walioyafanya wao. Na sisi tuangalie ni ndiani gani ambayo kwamba madamu itamridhisha Mungu, madamu tutaitia katika miiari shar'i, kipimo cha sharia hakitanguani, hakipingani, hakendi kinyume. Bismillah na tawakkal ala Allah. Kwa hiyo tukethirishe hizi adhkari. Kila siku tukae na familia zetu tuwe turadidi. Mmoja asome la ilaha illallah adad al-ayami wa shuhur, wengine wapokee. La ilaha illa Allah adad al-layali wa duhur. Namna hiyo. Tufanye. Tia mashkio. Tia sengine mashkio, tia pamba. Hakuna katazao watu kuangalia mipira. Hakuna katazao watu kuangalia zipindi. Watu katazo kumtaya Mwenyezi Mungu, kumswalia mtume SAW. Kweli kisha hawa wadai wana imani, wadai wana mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tupatilize hizi siku kuwashirikisha familia yetu katika baadhi ya ibada. Walau lima khaffa minha wa sahula, hata kama ni ibada chache nyepesi tu. Kanao haya jamanini, kama arkanul islam khamsatun. Haya wazitaye ni kadha. Nguzo za Kiislamu ni tano wataje. Ya kwanza ni kadha, ya pili ni kadha. Nguzo za imani ni sita wazitaje. Nguzo za ihsani ni mbili, kam furudhul wudhu. Mupatilize hizi siku kwa kufanya ibada, kwa kuzidisha khairi. Hatta yaatadu ala alibada, mpaka wazoeha watoto wa ibada. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awabarikie wazazi wetu. Mwenyezi Mungu awajazie khairi. Wametuzoezesha sisi na leo tukawa tumezoea. Mwenyezi Mungu awape afya na uzima katika taa yake yeye. Na kila wale ambao kwamba wazee wao wako hai, Mwenyezi Mungu awape afya na uzima katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na waliofariki Mwenyezi Mungu atawarahamu. Wayastashiru afdala wa azamati hadhi alayam, ili mpaka waelewe vijana, waelewe wake, waelewe waume umuhimu wa hizi siku. Aib siku kama hizi iwe ndio siku za kwenda outing. Aib siku kama hizi ndio siku za kuishughulisha na dunia. Aib thumma aib thumma aib. Siku kama hizi shughulisha ndio watakuangalia vipindi, watakuangalia mipira, watakuangalia sinema. Aib. Muislamu ni aibu kubwa Muislamu siku kama hizi. Kama huna la kufanya, faliyakul khairan au liyasmut. Huna lala, afadhali ulale kuliko kukaa kupoteza wakati kwenye TV, kwenye simu. Jamanini, wallahi faqad ghuziyat buyutana, nyumba zetu zimepigwa vita. Bitaadhimi ayami ghairi taa, kutukuza siku ambazo hazina taa.
siku za Christmas, siku za sijui Boxing Day, New Year, sijui nini, halagao halagao, siku ambazo zimetukuzwa na Mwenyezi Mungu, zimetukuzwa na Uislamu, hata habari nazo hatuna sisi. Wanshagala ahluna bighairi ma yanbaghi al-ishtighalu bihi. Na familia yetu imekuwa jishughulisha na mambo hayana umuhimu. World Cup, sijui nini kapu, sijui nini kapu, wengine ni kipindi, sijui ana kipindi sultana, sijui mwingine ana farzana, huyu mwingine sijui ana hamrana. Bado nendani tu sultana, hamzana mpaka shetwana. Wewe Muslim, wewe ni Muislamu, wewe ni mumin, wewe una manhaj, una syllabus, umeekewa, yatakiwa uifuate katika hii dunia. Ili ujielewe vipi utaweza kufaulu kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utafaulu katika maisha yako ya kesho siku ya kiyama. Uwe ni katika wale ambao kwamba alonena Mwenyezi Mungu faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Hizi sio siku za kuketi watu wakawa mku browse, ni kuchati tu, sijui ni kupigia na simu tu, enta kutia story na wewe, la kabisa. Na naomba msamaha, ukiniuliza swala pengine kwa WhatsApp ukiniona sikujibu, nisamehe, sina time hizo. Hizi siku kumi muta nisamehe. Hizi ni siku kila mja aeke alaka kubwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Maana kuna watu wengine henda ni hobby tu, hana kazi, ngoja nimuulize Sheikh Izzudyn hebu kidogo. Usipomjibu hana kufikiria huyo ana kazi, ana shughuli, ana nini, ana nini. Bas mujaradi tu ngoja Sheikh Izzudyn mara moja atatupa. Hivi sasa tukimuuliza pole. Hizi siku kumi siniulize, kama hukusoma hapo zamani pole. Tafuta mashekhe, alhamdulillah wako wengi, Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atutakabalie, tena wengine bora zaidi, mahodari zaidi, wenye ufasaha zaidi, wenye elimu zaidi, wenye ikhlasi zaidi. Hizi siku tutaka tujishughulishe istithmar, kuzinvest. Yaani tufanye biashara ambayo kwamba tunajua hakika hii ni ina natija. Kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awala adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, siwajulisheni nyinyi biashara ambayo kwamba itawaokoa na adhabu iliyokuwa kali. Tutaka biashara hiyo. Hata kibiashara milioni moja utapata milioni mbili. Tutaka biashara ya wewe ukiata shilingi moja wapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linukhaffif, tujipunguzie jamanini, biqadri almustataa, kwa kiasi tunachoweza jamanini, tujitahidi hizi siku kwa kiasi tunachoweza, min irtiyadi shabakati tawasul ijtimai, kuingia katika mitandao. Hatuna nafasi ya Qur'ani kwa Facebook, zimetukua nafasi WhatsApp, zimetukua nafasi, watu wataka kunena tu saa zote hawachoki. Faida ya kesho utakaokupata kwa Mola wako nini? Wewe kunena tu, kunena tu, kunena tu, kunena tu. Kwa hiyo tupunguze, hebu jipunguzie. Kama ulikiingia masaa 10, ingia masaa 8, mngiingia saa 1 tu litakutosha. Mimi nashangaa mtu awe ataweza kunena, ustadhi mimi Qur'ani siipati uzuri, lakini Facebook waipata uzuri. Hivi ina maana wewe una akili ya kuweza kushika Facebook, umeshindwa akili yako kushika Qur'ani? Huyu ataka ibilisi amekutawala katika kitu chako, na ukitaka utaweza. Kuna watu mahodari kwa mambo ya social media, kwa nini washindwa na Qur'ani?
Hujaitaka kuijua Qur'ani. Haijakuwa na thamani kwako wewe. Haijakuwa ni pozo kwako wewe. Haijakuwa ni jala asham, ni rabia kalbika, ni vuno la moyo wako. Ingekuwa ni vuno la moyo wako ungeipata kwa mwezi mmoja tu. Hizi siku 10 ungeshikilia utaipata. Lakini internet kwako wewe ni kitu very important. Kuna watu waweza kuingia ndani ya nyumba, wasiulize mswahafu uko wapi, wasiulize kibla kiko wapi. Pangine mpaka siku wa kusafiri akija kuonekana yuwa swali, wewe ekelea huko, huku siko kibla, mbona usiulize? Lakini akiingia aliuliza, huku kuna wifi, password yake ni ipi? Subhanallah. Siku kama hizi ukiona wewe kwako watu watumia wifi kipumbavu, fungulia mbali. Usiwewe ni sababu ya kuatulisha hizi siku watu kutumia my internet kwa ndia mbaya. Tujalie zile time walikuwa tukimaliza kwenye, kuna watu waweza wakazungumza kwenye masimu masaa mawili hawafanyi duko, mashikio hayawaumi, aweza yeye akanena, hawezi kunena na Mola wake hata nusu saa. Hela hizi siku 10, please, tafadhali, zungumza sana na Mola wako kuliko kuzungumza na mpenzi wako. Zungumza sana na Mola wako kuliko kuzungumza na rafiki yako. Zungumza sana na Mola wako kuliko kuzungumza na ndugu yako. Punguza simu, punguza kuingia kwenye mitandao. Na wengine hawana kazi, ni yaingie tu angalie status, huyo ameweka lipi, huyo ameweka lipi, huyo ameweka lipi. Fungua juzu ya kwanza, angalia status tele. Aya ngapi ziko kwenye juzu ya kwanza? Kila aya ni status ya kutosha. Jalia ule wakati ulikuwa kwenye Facebook ni wakati wa kusoma Qur'ani. Wakati ulikuwa kwenye WhatsApp ni wakati wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati ulikuwa kwenye Twitter ni wakati wa kuleta dhikri. Wakati ulikuwa kwenye TV, kwenye YouTube au kwenye kipindi ni wakati wa kuwajulia hali familia yako na jamaa zako. Uamirishe hizi siku kwa taa na ibada ili uwe karibu zaidi na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Na haya tulioelezea ni mambo ya hitaji jihadun nafs. Kujitolea. Ujipinde. Wa ila ukisema hasalala na nyinyi kutupinga sana mataka salala. Hutoweza kufanya jambo hilo. Mbona salala kwenye TV? Fuata salala shetani. Kwenye TV huchoki, waweza kuangalia vipindi vitatu. Huneni utafanya upofu. Utapofuka. Kiambiwa kusoma Qur'ani juzu tatu, basi kuanda tu juzu tatu. Mbona zipindi ulipoanda ulianda zipindi zitatu? Kuna watu wana kipindi baina magharibi inaisha. Kuna watu wana kipindi badalishai. Kisha ati upumzika akanywa chai, kisha ana kipindi cha mwisho cha kulalia. La ilaha illallah. Lala kwa Qur'ani. Usilale kwa kipindi cha shetani. Wal amru yahtaju li jihadin nafs. Haya mambo tulioelezea ataka jihadin nafs. Lakini nastahiki na mwenye kuwa mkweli na Mola wake, na Mola wake huwa mkweli juu yake yeye. Wallahi ndugu zangu, hizi siku 10 tukijitahidi, ikifika siku ya Eid utanambia ustadhi min al-Aidina. Yani sisi tunastahiki kupewa vipawa vya Mwenyezi Mungu. Utaona raha, maisha yako yatabadilika totally. Wapenda khairi, wapenda mazuri, wapenda kuamrisha mema, wapenda kukataza mabaya, wafurahi kusikiliza mema, wafurahi kuyatangaza mema, wafurahi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafurahi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma la hawla lana an ma'siyatin wala quwwata lana an ta'atin wala qudrata lana ala iqbalin wala istita'ata lana ala taqarrubi ولا إرادة لنا على الطاعة إلا بحولك وتوفيقك وقدرتك وقوتك وكرمك فأكرمنا بما تحب لما تحب. إيه مولا هاتونا
hila yoyote ya kuyaepuka maasiya sisi. Hatuna uhodari. Hatuna ujanja wote wa kuweza kuyaepuka maasiya. Wala hatuna nguvu yoyote ya kuweza kufanya taa aina yoyote. Wala hatuna uwezo wowote sisi waweza kuwekelea kwako wewe. Wala hatuna uwezo wowote kuweza kuwa karibu na wewe. Wala hatuna kutaka kufanya taa yoyote ila kwa nguvu yako na uwezo wako na taufiki yako na ukarimu wako na matakwa yako na mapendeleo yako. Tukirimu na sisi ya Rabb. Kila baya tulikimbie. Tukirimu na sisi ya Rabb. Kila jema tulifanye. Tukirimu na sisi ya Rabb. Tuwe ni wenye kuwekelea katika ndia yako. Tukirimu na sisi ya Rabb. Tuepuke na wenye kuikimbia ndia ya shetani. Na utujalie ya Rabb ni waje wanaofurahi, wanaokupenda wewe na wewe umewapenda wao. Litajalana ya Rabbi ili utujalie sisi mimman tuhibbu biafiyatin tama, wale ule wapendelea wawe na afya iliyokuwa kamili, walutfin khafiyin na upole umesitamana hakuna ujuao, waragadi aishin na maisha yaliyokuwa mazuri, maisha ambayo kwamba yenye kukumbuka wewe na maisha ambayo kwamba yenye kujikurubisha na wewe. Kadhalika tusiate, tusijione kwamba sisi tumekuwa tuko sawa, tufanya vizuri, tufanya mambo mazuri, tutenda mambo mazuri tukatosheka, bal tuwasisitize, tuwahimize, tuwakumbushe na ndugu zetu na wenzetu, sema ah wale nao wawate wameshajaliwa, la ahibba ahibba linasi ma tuhibbu linafsika, wewe wajipendelee mazuri, wapendelee mazuri wenzako. Kadhalika katika kuinvest mazuri katika mwezi kama huyu ni kusambaza lile ulionalo ni nzuri, una darasa umeliona nzuri, liinvest na wewe. Katika kuinvest ni kulisambaza ili wenzako na wao wapate kupata faida kama ulivyofaidika wewe, kwa sababu addalu ala alkhairi kafa'ilihi, mwenye kufanya khairi thawabu zake mwenye kumjulisha mwenzake khairi. Mathalan wewe ukamwambia mwenzako, bwana wewe wafanya udhiya. Ah mimi sifanyi udhiya. Mbona? Kwa nini na umuhimu? Ah udhiya ni kitu muhimu sana, udhiya ina thawabu kubwa sana, udhiya ina ukam convince paka ule mwenzako akafanya, wewe hukufanya, yeye amefanya, thawabu atakazopata yeye na wewe utapata. Kwa hiyo ukatukua klipu kama hii ya leo na wewe ukashare katika grupu zako, ukashare katika page yako, kila zuri na wewe ukapata kushare. Addalu ala alkhairi kafa'ilihi, anaidulisha khairi ni thawabu zake kama ule atakayekwenda kulifanya. Na mwenye ku sambaza mambo ya khairi na yeye pia ataitiwa katika wenye kufanya khairi. Kwa hiyo moja katika kuinvest katika hizi siku ni kuinvesti madarasa kama haya au yafana nao na haya, si lazima yangu mimi, ya yoyote yenye kutuhimiza hizi siku 10 tuzifanyie istithmari, umefahamu? Basi tuziinvesti, tuyainvesti mambo kama hayo. Kadhalika istathmir wasail atawasuli fi tawia bi ahamiyat istimar, angalia katika mitandao kama mwenye kuingia ni mitandao gani ambayo kwamba itaweza kukupa kuelewa na upanufu wa kujua namna gani utaweza kufanya invest katika siku 10 kama hizi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Kuna wagonjwa watendeka watazame, kuna wenye matatizo wasaidie, kuna wenye dhiki wasaidie. Usiate kusaidia, usiate kumjulia hali mgonjwa, usiate kwenda kumzika aliyokufa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna tibaa, wa arina al-batila batila warzuqna naba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.